Tulipokaa kwenye makala yaliyopita, tuliweza kufafanua kuwa familia ni pana. Kunazo tofauti katika malezi na maisha ya kila siku. Katika kupanda ngazi kwenye uwiano wa jamii, swali lilijitokeza. Familia wanapokaa pamoja, wanazungumza mambo gani haswa kuhusu familia zingine? Labda mazungumzo utakaye sema mengine sana sana familia siku hizi kama ni mazungumzo. So ni kama watu wengi wamechukua kuzungumzia familia zingine kwa uzuri. Ama hata kama watawazungumzia kwa uzuri, hawatakosa kupinpoint kwamba ya ile familia hata kama ni hivi na hivi. Kuna lakini weakness. Kuna sasa unaona hivyo. Lakini nakumbuka zamani hizo tukilelewa, hatukuwa hata tunajua family difference. Tulikuwa kana kwamba tumekuwa ni watu wamoja. Hata kitambuje kujua hii familia imechanganyikana ni vigumu. But nowadays kuketi hivi watu unakuta hata watu kama hata wameenda party, hata kama hizi celebrations za marriage. Unapata kabisa unaweza kukuta watu tayari wamekusanyika. Hata unajua silent friend hivyo. Yaani kuko hivyo. Na lingine sana ni masuala ya imani. Unakuta labda nyinyi ni Wakristo. Tusema Kristo. Mnapokaa na watoto wenu labda mnaongeaje kuhusu familia ile nyingine ya Waislamu? Huenda ikawa labda si jirani yako, labda kwa ujumla. Tunaongea mambo gani? Maanake unakuta kwamba kuna uwezekano mambo mengine ya chuki yanaanzia katika jamii. Tutazungumzaje na watoto wetu ili kusiwe na ile conflict? Tusilete chuki kwa wale wengine ambao labda sio familia yetu. Well, labda kwa upande huo tajaribu kuweka wazi, maana tusiseme kwamba Waislamu ni wabaya kabisa. Ni vile vile hata sisi wenyewe tulivyo Wakristo. Kuna Wakristo ambao wako sawa, wamesimama na imani kabisa. Na kuna Wakristo wengine na hawajasimama katika imani. Lakini sasa huwezi kuwabagua. Hivyo hivyo hata katika hali ya Waislamu. Si wote kabisa tutasema kweli wanakuja na haya mambo ya kuharibu. Kuna wengine pia wamesimama kabisa wakijua kuna Mungu katika hali yao ya Kiislamu. So tunapokuwa tunaongea nao, japo mambo mengi tunaona kwamba yanatokeana na hiyo hali, lakini still lazima tuwajulishe kwamba si wote wako hivyo. So wanapochanganyikana, waangalie wanachanganyikana na Waislamu wa aina gani. Katika hivyo. Wale ambao wanafanya unyama labda ni watu binafsi, si kwamba ni Waislamu. Si wote kabisa. La kuna yani vile vile tunasema hata katika familia, hata hawa Wakristo. Hata tukasema wote wako hivyo, kuna Wakristo wengine pia wako na mambo mengine hapo madogo madogo. Lakini sasa huwezi ukasema kabisa huyu tumtoe kabisa. Ni wewe ujijue na wewe utaendeshanaje na yeye hapo. Si vyema kuwa wa haraka kujaza pengo kuwa tabia fulani ni za familia fulani. Imebainika kuwa kila mtu yuko tofauti na ana mitazamo tofauti ya maisha. Kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha kuwa anaweza kukubali Mungu ni muumbaji wetu, ila sote tutofauti. Tujaribu tuwezavyo kuishi kwa amani na familia zingine.